Ndio mtoto uko sawa kweli? Uko sawa na kuuliza? Hivi kweli ni mtoto wangu ambaye umetoka katika kiuno changu mimi? Kweli? Nilikuwa naona akili, kumbe ni bogus. Sikiza Shemedi, nikwambia kitu kimoja. Yaani wewe ni akili kama dada yako tu, una chochote kabisa. Mimi nakwambia ukweli Shemedi. Wewe ni kama dada yako. Dada yako yuko hivyo mpumbavu. Hivyo. Una lolote. Oh, asante. Alafu nenda pale kachukue kiti au kitu chochote uje ukalie na mazungumzo kidogo na wewe. Sasa spendi za dini na kuangalia kwa hivi, sungesogea kwa hapa kidogo, yeye na kuangalia hapa kidogo. Sasa mwanangu, nina jambo nataka nizungumze na wewe. Kwambie. Jambo gani baba? Katika kuzura kwako kuna mtu alikuona. Baada ya kukuona akaja hapa. Tena sio peke yake, waliongozana na mzee fulani hivi, ni mzee kidogo wa heshima hivi. Na hawakuja hivi, walikuja na miguu minne, jumla 8. Zilipaki range pale. Paki range, kapaki na gari lingine sio nazihitaji, zile zina macho baya, zinataka kama sio nini yani. Nikasema watu si ndio hawa. Sina nielewa. Lakini kifupi aitaka kukuoa. Baba, niolewe tena mara ya pili au? Alikuja na gari 2. Sasa unamwachaje mtu kama huyo mwanangu? Shida ipo baba. Mimi siishaolewa mara ya kwanza. Piga chini yule. Achana naye. Wa nini mtu maskini bwana? Baba, maskini ulikubalije kuniozesha? Unajua baba anapenda pia mwanao wewe na maisha mazuri. Of course, kama utakubali, manake hata mimi kidogo maisha yangu yanaweza kubadilika. Si unanielewa vizuri mwanangu? Kwani kuna mtu amezaliwa na utajiri? Mwanzo wa maskini ndio mwanzo wa utajiri baba. Yaani sipo tayari kwa hiyo. Unanikosea. Sasa hapo kuna kazi gani? Achana na lile boyge. Ana maisha gani yule? Ana nini cha kumng'ang'ania? Anakupa nini cha maana? Hapana baba. Ila iko sahihi kabisa. Unampenda? Unazungumzia kumpenda? Mwanangu, katika dunia hii hakuna mapenzi. Tunaangalia maisha yanasemaje, tunatambana nyakati. Mimi kama mzazi wako sasa nasema, mimi kama mzazi wako sitaki uwe na akili kama za mama yako. Olewa na huyu bwana, maisha badilike. Wewe mbona mama alikubali juu ya maskini wako? Na mmeishi mpaka umetuzaa sisi. Na nikaidi sasa. Unanikaidi si ndio manake?
Mimi baba akisema amesema. Nataka. Wewe si mwanangu au nilisingiziwa mimi? Hakuna vinginevyo. Utolewa na huyu. Baba, ungeanza kutengeneza utajiri wewe ili sisi tuukute. Na sio eti kupalamia utajiri wa watu. Huo utajiri ni wa kwake na familia yake na ukoo wake na mke atakayemuoa. Sipo tayari kwa hilo baba. Unanitusi? Hapana. Unanitusi eh? Hapana. Toka. Na utolewa tu. Labda mimi sio baba yako. Shenzi wewe. Unakatakata unabisha kama nani wewe? Baba niseme na wewe useme. Baba niamue, wewe uamue. Mapenzi unajua kupenda wewe? Kwa ndugu yangu nimeshindwa kuvumilia na kupanga kabisa, na akasema wewe ni shemeji yangu, ni lazima pia nikufikishie taarifa. Mimi siwezi kuishi hivi mpaka mwisho. Na yule jamaa ana hela kweli kweli, mimi sikufichi, ana hela na nikasema kwa sababu sisi maisha yetu kidogo pango pakavu tia mchuzi. Mimi nikasema hata haiwezekani, lazima nifanye exchange. Tufanye exchange. Binti anatakiwa atoke kule, aende kule jamaa, na tayari kila kitu kimeshakaa sawa. Nakwambia ukweli, yani na kitu kingine shemeji, wewe mwenyewe pia unaweza kubadilisha maisha. Sasa unanielewa? Sasa kwa sababu jembe langu lazima utaniunga mkono, tufanye fitna. Yaani mimi nikipigia huku, wanapigia huku, wanapiga nyuma, mimi napiga mbele. Sawa, tunamshawishi binti yetu toka kule mbugira yule, anakwenda kwa mtu mwenye heshima zake, mwenye hadhi zake. Alafu sijui kama babake sio mbunge yule. Wote upeleka mpira wako. Ndile chobingo. Hivi wewe shemeji una akili kweli? Sasa shemeji, sijakuelewa unachomaanisha. Una akili wewe kweli kwenye kichwa chako? Au zimetoka kidogo, zile fuse? Kuna fuse moja imekatika, si ndio? Yaani mimi swali lako ndio sijaelewa, unamaanisha ni mimi sina unakuniuliza swali kama hilo yani. Wewe ulikaa naye nani? Au umekaa naye akakushauri huo ujinga ambao unaniletea mimi hapa? Hivi una akili kweli wewe? Ulisikia wapi? Na uliona wapi huo upuuzi unaongea wewe? Binti ameshaolewa tayari, ana mume wake, ana ndoa yake, yupo kwenye furaha yake, alafu leo hii wewe unataka kumtoa mtu kwenye ndoa yake, unataka kumpeleka kwa mwanamume mwingine. Inamaanisha hivyo vichenji vinakuongopea. Sikiza nikwambie kitu kimoja shemeji, hizo pesa za mwenzako zisikudanganye wewe ukaingia nazo tamaa. Hiyo ni tamaa shemeji. Tena tamaa yako ni kubwa sana shemeji. Ndoa ni furaha. Shemeji. Hapana. Shemeji, tuheshimiane. Sawa, tuheshimiane. Mimi ni mtu mzima na ninajua namna ya kudadavua mambo. Kumbe wewe pia ni mbugira tu. Kwanza na mimi najishangaa mwenyewe. Eti nimetoka huko na akili zangu na mawazo yangu na kimulimuli, na kwenda kumshirikisha shemeji yangu jambo la maana, tukae chini tujadili, tuone namna gani tunamtoa mtoto katika maisha ya ziki, tunampeleka mtoto katika maisha ya neema. Kwa wewe usikalilasta. Sasa utakuwa na akili kwa wewe. Yaani wewe ni akili kama dada yako tu, una chote kabisa. Mimi nakwambia ukweli shemeji, wewe ni kama dada yako. Dada yako kwa hivyo mpumbavu. Hivyo. Una lolote. Hizi nywele zisikudanganye. Mimi nilikuwa kiongozi wa familia, mpaka sasa hivi ni kiongozi wa familia. Na ndio maana hata marehemu dada yangu alipofariki ukanifuata hapa, ukaniambia unatakiwa sasa hivi nianze kuwaongoza wajomba zako. Ina maana ni mimi ni mama niliyebakia. Wewe una akili. Wewe ni mpumbavu.
Wewe una tamaa. Kwa mimi sina akili. Wewe una akili. Mimi sina akili shemeji. Wewe una akili. Mbavu kabisa. Wewe una nini? Wewe una nini? Wewe una akili. Hiyo tamaa. Hiyo tamaa. Mimi na tamaa. Wewe mpumbavu sana mshikaji wangu. Wewe maisha mazuri upende. Maisha mazuri? Maisha mazuri? Wewe shemeji una akili kabisa. Na mimi nitaka nishangae. Kwa sababu mtu kama wewe unaweza kuwa na akili kweli? Wewe mjinga umezika na umaskini, ndio maana kaka na umaskini wako shenzo. Umaskini ni karama. Karama gani? Mwenyezi Mungu mpumbavu wewe. Angalia mawazo yako kwa mafupi kama ulivyokuwa mfupi. Wewe umaskini karama. Karama urefu wako ndio utazaa kuwa na akili zako zitakuwa ni ndefu, lakini wewe mrefu lakini akili zako fupi. Akazaa mimi mfupi lakini na akili ndefu. Basi kama upumbavu wako huo. Una tamaa wewe. Wewe una tamaa, una tamaa. Toka huko. Na mimi nakwambia hivi, tutakuja kuonana. Tuona nani akili kati ya mimi na nani mwenyewe. Yule atoki. Mbavu wewe mpuzi wewe. Shoga mwenyewe. Wewe wapi wewe? Marehemu baba yangu alikosea wapi kumwozesha huyu jamaa huyu dadangu? Shuba miti. Mbavu kabisa huyu. Ujue mume wangu, ni muda mrefu sasa tunaishi kwenye haya maisha. Yaani maisha yetu hayabadiliki. Kila siku maisha yetu ni yale yale, mboga zile zile, ikikosekana dagaa basi ni mboga za majani. Hatupendezi kama wenzetu. Yaani maisha yetu kila siku tunapoamka hayabadiliki hata nukta. Yaani nimevumilia, nakaa mwenyewe najiwazia, inafikia hatua sasa nasema hapana, nimechoka. Yaani sielewi nifanye nini. Ni kweli? Unachokiongea ni kweli. Na ndio maana mimi nilikuwa najaribu sana kupambana ili mradi tutoke katika haya maisha. Sasa ni kwamba mimi napenda mke wangu. Tunavokula dagaa, tunavokula sijui hivi, sipendi. Na ndio maana mimi nataka nipambane sasa ninavyojua mimi, yani kama sasa hivi kuna mchongo ambao nausikilizia, nipambane ninavyojua mimi mke wangu. Kila unachokitaka ukipata. Tutaishi vile unavyotaka, mke wangu haina shida. Yani mimi sioni kama kuna namna hiyo, kuna shida yote inajitokeza kwa sababu ndio maisha yetu ambayo tunaishi mke wangu. Baba, ili alipo sawa. Yule tayari umshamuozesha. Sasa inawezekanaje ukamtoe kwenye ndoa yake eti ujumuozeshe tena mwanaume tajiri? Na kama ulikuwa unataka hivyo, kwa nini ulielekea kumuozesha? Basi ungemwacha aendelee kukaa na maisha yake ili ukimpata mwanaume tajiri uje umuozeshe. Lakini leo hii ukamtoe kwenye ndoa yake eti aje tu leo na mwanaume tajiri. Wewe babangu, hiyo unaona imekaa vizuri kweli? Ndio mtoto uko sawa kweli? Uko sawa na kuuliza? Hivi kweli ni mtoto wangu ambaye umetoka katika kiuno changu mimi? Kweli? Nilikuwa naona akili kumbe ni bogus. Yaani mimi natumia gharama zangu kibao na kusomesha wewe. Najua nasomesha mtu mwenye akili zake. Nilitegemea wewe ndio utakuwa pamoja na mimi kusimamia hili swala mpaka likamilishe. Kumbe hamna kitu, ni bure kabisa. Leo unakuja hapa tena. Hivi kweli mimi ndo natumia hela zangu mimi kukusomesha wewe? Mume wangu, tuvumilie tena. Yaani tujipe imani tena sehemu ambayo sioni hata uwazi wa kufanikiwa. Kweli mimi nimevumilia, nimechoka. Kila siku tuvumilie, kila siku tuvumilie, kila siku tuvumilie. Mimi nimechoka kwa kweli. Mbona tamasiara? Yaani masiara mume wangu. Maamuzi nitakayoyafanya hapa ndio hayo nayaona sahihi. Maamuzi gani sasa hapo mama? Yaani wewe unafikiri kuna maamuzi gani hapo ya kufanya? Maamuzi ambayo napaswa mimi kuyachukua na wewe unapaswa kuyachukua ni maamuzi ya kuendelea kuvumilia. Tuvumilie mke wangu. Yaani tuvumilie, alafu kila siku unasema madili, kila siku tutapata madili yenyewe hayapo. Yaani maamuzi ninayoyafanya hapa mimi ni kuondoka nyumbani kwetu. Nimechoka haya maisha. Yaani unamaanisha ni kwamba unataka kuondoka? Naondoka. Yaani unaona kama nakutania, ila nikiondoa hapa mguu wangu, taraka yangu itanifuata nyumbani. Yaani wewe sijui umeamua kuja na jambo gani?
Utani huo unauletea sasa hivi, huo utani sio mzuri. Ndio maana nikwambiaje, nimekuja na vipesile kule ndani. Unachotaka ukifanya ni kwenda kufanya maskorodinyo. Tule mapema leo mke wangu, leo mimi nataka nitulie na wewe tu. Utani wako unaletea sio shambulizi la Taki, sio la Urusi, sio la wapi, achana navyo. Wewe unaona utani? Sasa ngoja nifanye ili uone nafanya kweli. Talaka yangu itakuja nyumbani kwa baba yangu. Maisha haya nimechoka. Wife, nimechoka. Watoto, cha mwisho basi. Unajua mimi najivunia, nilikuwa najivunia nasema nina mtoto. Nina mtoto hapa, mtoto wa kike mkubwa, nisomeshe. Awe nini najinyima mimi, unasoma wewe. Alafu leo nakushirikisha mambo ya maana, unaona kama zumbukuku. Pumbavu wewe. Una adabu kabisa. Mimi nikikwambia kitu natakiwa niunge mkono. Yes father. Yeah. Na sio hivyo unavyonifanyia. Wewe sio kunipinga mimi. Wewe ndio kuniunga mkono mimi. Eti unakwambia akili yenu kumbe nyote mnafanana tu. Yaani wewe ni sana mdogo wako, ni sawa na mjomba wako, akili kama za mama yenu tu, hamna jambo lolote la maana. Baba, Sasa sikiliza nikwambie. Kama ukiendelea kunipinga mimi, kunipinga kama unavyonipinga, na kuhakikishia nitasitisha huduma zako zote. Afu tuone inakuaje. Wewe unaona kama mimi boya, kumbe wewe ndio zumbukuku mkubwa.
nimekaa chini nimefikiria maisha yale, mimi nimechoka. Nimemvumilia miaka mingapi sasa? Habadilishi maisha. Mimi nimechoka. Maamuzi nilofanya ndo sahihi kwangu naona. Kwa mpelekee taarifa. Siwezi kurudi kama hatobadilisha hayo maisha yake.